Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo katika viwanja vya Sharifatur Rahman Tandale. Leo kuna makaribishano baina ya ndugu zao Safina Tunaja kutoka Zanzibar, lakini pia na watoto wa hapa Manzese Swabirina Abal Musika. Pembeni yangu nipo na wapenzi na mashabiki wa dufu la hili ambalo sasa hivi tunalipenda sisi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pembeni yangu yuko bwana Rashid Kabipe, lakini pia huko niko na mtu mmoja kutoka wakombozi wa ngambo Muswawara. Wao wataangalia, watazungumzia kwa uchache katika kasida hizi moja moja ambazo miona baada ya Swabirina kupiga moja, lakini pia hawa ndugu zetu kutoka kisiwani Safina Tunaja. Kwa hiyo moja kwa moja tunaenda kwa ndugu yetu Dispaki, yeye atazungumza namna gani ameona katika upande wa kasida moja moja katika darasa zote mbili. Mwalimu karibu. Asante. Asalamu alaykum. Salamu alaykum. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeshuhudia kasida ya kwanza ya Swabirina, lakini pia tumesikia kasida ya pili ya Safina. Kwa upande wangu nimeona Swabirina kafanya vizuri. Wamefanya vizuri katika nyanja mbalimbali. Kwanza katika utulivu. Wametulia sana na wamejua kucheza. Lakini kwa upande wa ndugu zangu Safina, nimeona kama panic imekuwa kubwa sana. Labda kutokana na pressure ya jangu, pengine labda ndio imepelekea kutokea hiyo hali ya panic. Lakini labda inaweza katokea katika kasida ya pili, utulivu kapatikana na burudani kapatikana. Lakini kwa upande wa kasida za kwanza, Swabirina nampa katika utulivu na katika kumtendea haki uwanja. Ndugu Dispaki yeye kwa upande wake kama mlivyomsikia, sasa twende kwa ndugu yetu bwana Rashid Kabipe na yeye atoe maoni yake katika hizi kasida mbili ambazo zimeanza kupigwa, Swabirina wakianza moja, lakini pia Safina Tunaja nao wakirudisha. Moja kwa moja kwa ndugu Rashid naye aweze kutoa la kwake ambalo ameliona. Karibu. Asante. Asalamu alaykum wa rahmatullahi taala barakatuh. Kwa mimi nilivyokiona hapa kikubwa kwamba darasa zote zimejiandaa. Darasa zote zimejiandaa, na kwa sababu ni kasida ya kwanza, sawa bwana, kila mtu alikuwa na nguvu yake, kila mtu kafanya kwa uwezo wake kwa sababu ni kasida ya kwanza. Lakini kwa maoni yangu mimi nimeona kama yote sale, yani kila mtu kafanya kwa upande wake, kwa sababu Swabirina na mapungufu madogo, hata kuja kwa upande wa ndugu zetu kutoka Zanzibar nao na mapungufu madogo. Kwa hiyo yale mapungufu ukisema huyu ndio anayo unakuwa kama bado hujaweka vitu mzani vizuri, ila tuangalie kasuda ya pili ndio utatoa tofauti kati ya kwanza na ya pili. Lakini kwa sasa hapa naona kama sare ngoma tu. Umesema kila mmoja katika kasuda ya kwanza ameonyesha kidogo ana udhaifu sehemu moja. Nataka nijue udhaifu wa Swabirina wao ulikopo upande gani? Udhaifu wa Swabirina ulikopo muimbaji, kama alitoka kidogo kwenye shairi ya kila pili. Lakini baadaye akarudi. Akarudi kwenye mzani. Alitoka kidogo baadaye akarudi kwenye mzani. Hilo tumeliona. Lakini baadaye akarekebisha makosa yake yakawa vizuri. Kwa upande wa pili wa Safina? Upande wa Safina tatizo liko pamoja tu. Ni namna ya uondokaji wa kasida kwenda juu. Walianzia kwa kupanic sana kama alivyosema ndugu yangu. Yaani kasida umeianzia juu sana. Kasa kiburudani zetu kama walikuwa wanakosea speed liko kubwa sana. Hilo nalo likawa tatizo. Dufu lazima tuguse, kila mtu aguse tuone tunaanza vipi. Mwisho wa siku mimi kasida kati naimba, kwanza answage sikujua inaimbwaje. Baadaye ndo nikaje nikafa nini? Nikaishika kwa sababu alikuwa ameanza kwa speed ya juu sana. Light kama wangeanzia chini, mimi moja kwa moja ningempa Mpemba. Wangeanzia chini, ningesema Mpemba kashinda. Kwa ndo maana ngasema kuna utofauti wa vitu viwili hapa. Mpemba angeanzia chini kasida ningempa. Swabirina alikosa kidogo tu, lakini baadaye akarekebisha makosa yake, na ndo maana Swabirina juu kapiga kazi ya maana. Uwanja umetikisika kidogo. Ila mzangu Mpemba kidogo tu sehemu ya kuanzia pale ndo alipokosea. Angeanzia chini kasida, ingekopo vizuri tu, uwanja ungeitika. Mimi ndo nilichokiona hicho. Bana, tupo katika viwanja vya Sharifatur Rahman Tandale. Umewasikia kila mmoja ametoa mwono wake. Kasida moja moja, sasa tunakwenda kuangalia kasida pili. Mimi na wewe tuungane katika kuangalia kasida pili, lakini pia usiache kufuatilia jamvi hili ndani ya Faraja Yangu TV uweze kupata burudani. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.